TV, Africa's number one interview TV, and of course it's the hope of entertainment. Na tuko hapa Kibera ama Kibra, tunaongea na resident about venye ameona election imekuwa so far and expectations zao venye zitakuwa. So acha niongee na hao mama zetu hapa, watuambie expectation yao ni gani na wameweza ku experience nini wakivote leo. Niache. Nzuri. So leo wewe mwenyewe kwanza ushapiga kura? Eh, nimesha vote. Maybe nini nilifanya utake kupiga kura? Ati? Nini maybe inafanya uende upige kura? Kitu nafanya nikapiga kura, nataka Kenya ya amani na furaha na ikuwe na maendeleo. Nilitoka niende nipige kura. Na maybe mahali ulipiga kura, umeona waki practice venye wanafanya election, ni njia fair ama ni njia ya usawa, na we uliweza kuona nini? Na nimeona wamefanya vizuri tu, sijaona kitu kingine mbaya. Nimevote na amani, nimewacha wengine bado wakivote, lakini na watu peace. Hatujaona changamoto yoyote. Na expectations zako ni gani kwa hii election? Kwa ati? Expectation, yani we unaona matarajio yako ni gani kwa hii election imefanya? Matarajio yangu mimi naona tu mzee apewe, apite na tukue na amani. Na uko sure this time anaweza? Hiyo ni ukwe, lazima baba yetu apewe kura. Baba yetu atapita tena asubuhi na mapema. So li niko nawe pia hapa Kibra, ni one of his strongholds. Maybe kwa siku mingi elections kifanyika huwa maybe amepoteza. Maybe kuna kuwaga na vita ama some disruptions hapa Kibra. Maybe this time naona itakuwaje, na in case ajawin, mta maintain ama mtadumisha amani? Kama ajawin, in case ajawin, hatutapigana. Juu kupigana ni kuharibu tu mambo, maneno. Tutaongojea tu anatuambia nini na tunachukua hiyo njia. Hatutaleta vita. Hivi kama hao marafiki zako wanaweza kuzungumza kidogo, unaweza sema kitu? Election ya leo tumeona iko sawa, iko na amani, hatujaona mchangamoto yoyote. Kwa hivyo kama election inasakuwa hivyo, tunazafurahia, na kenye tunataka ya muhimu ni amani. Na mimi ungependa kusema kitu? Nimeona election imekuwa sawa, imeenda smoothly, hakuna vita kwa laini. Watu unatoka tu kwako unaenda kuvote, once umeshajua stream yako ni gani. Ndio wamepanga vizuri, ndio maana imeleta hiyo amani. Na tunatarajia kwamba baba anaenda kuchukua kiti cha president na washikadau wanaomfuata. Hapa Kibra tumekuwa na amani, amani tele, na hivyo ndio tutaendelea kuwa na amani. Hata iwapo matarajio yetu isipotoka sawa na vile tulikuwa tunatarajia, bado Mungu yuko, siku ingine tunaweza pata matarajio yetu. So sisi tuko na amani tele. So asanteni, and guys, hope you have heard from them, and umesikia most of them wana preach to peace. So guys, let maintain peace and manze tudumishe hiyo amani. Amani aje, peace.